Naam, vile vile Rais William Ruto hii leo amefanya mkutano wa mashauriano na wawakilishi wa wafanyikazi wakiongozwa na katibu wa KOTU Francis Atwoli. Miongoni mwa mambo ambayo yamejadiliwa ni haja kuajiri vijana zaidi ya ustawi na wafanyikazi wa ugaibuni, masuala ya kufanya kazi maeneo salama na yenye hadhi zaidi, jukumu la vyama vya wafanyikazi katika miradi ya nyumba za bei nafuu na huduma ya afya kwa wote pia yamejadiliwa. Rais Ruto amesema kuwa vyama vya wafanyikazi ni injini za mabadiliko zinazochochea uundaji wa sera na hivyo kuchangia usawa wa maendeleo jumuishi na kijamii na kiuchumi katika jamii. I want you to work with us. Mambo ya employers, employees wale wameajiriwa. Number two, tukubaliane vile we will create more jobs and employ more workers for Kenya. Number three, apart from salaries and all and the other things that are important, we make sure that we begin the culture of home ownership, and it should be championed by the workers' leadership like yourself. That progressively, nimesikia watu wa Kupet na Nat wanasema ya kwamba walimu. Why not? Teachers should be among the primary beneficiaries of our affordable housing program.